Hello. Si nilikwambia usinipigie usiku. Unapigiwa usiku na nani? Jibu swali. Unalala umechoka. Umechoka na uko na time ya kupokea simu za usiku. Si hadi wewe. Nani anakupigia usiku? Hata wewe si upigiwe. Ah, oh, nipigiwe ni hivyo? Ni hivyo. Si upigiwe. Sawa. Okay. Sawa, nipigiwa usiku, si ndio? Hello. Zadze. Imagines Jenyesha. Wewe Nyanyesha. Eh, si nikupiga usiku. Si kila mtu akona wake. Ngoja nikupigie. Hello? Watoto wamekula? What?